Karibuni mpenda mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteni utengenezaji wa kutengeza milkshake ya vanilla iliyochanganywa na peppers, yani sharbeti. Makini kanami hadi tamati. Usisahau kusubscribe hapo chini na kubofya kengele itakayokuja ili usipitwe na video zangu kila wiki. Katika blender yako ya kiasi utaweka maziwa ya baridi mililita 600. Fatilia na ice cream ya vanilla takribani vijiko vitatu ama vinne vikubwa. Na kisha utaweka na arki ya vanilla kijiko kimoja kidogo. Na mwishowe kabisa utaweka sharbeti kikombe nusu ambao ni peppers kwa jina lingine. Unaweza ongeza sukari ikiwa utataka utamu zaidi, ila kwangu mimi sikuongeza sukari. Alafu funika blender yako na usage kila kitu mpaka kisagike vizuri takribani dakika moja ama mbili hivi. Na ikiwa tayari, mimina kwa jagi lako, ongeza vidonge vya barafu ili milkshake yako iwe baridi. Ni uzuri kuandaa milkshake yako hapo hapo, usiweke katika friji. Na milkshake yangu ya vanilla na sharbeti iko tayari kama unavyoona katika video. Ni tamu tamu sana ajabu, na enjoy milkshake yako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.